Kufuatia tukio la mume na mke kukutwa wamefariki ikidaiwa kuwa wameuawa na kijana wao katika mtaa wa Msufini, kata ya Msaranga, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, wanandoa hao wamefanyiwa ibada ya mazishi na kuzikwa, huku kijana anayedaiwa kuhusika na mauaji hayo akiwa hajaonekana tangu alipotoweka mara baada ya kutokea kwa tukio hilo Mei 29 mwaka 2025. Inaelezwa kuwa chanzo cha tukio hilo bado hakijabainika, licha ya kijana huyo kutajwa ni mtu mwenye hasira kali ambaye hapendi kugombezwa au kukaripiwa pindi anapotofautiana na mtu yeyote. Aidha, majirani zake wamesema kijana huyo amewahi kushuhudiwa akiponda sufuria hadi ikawa na umbo la mfano wa chapati kwa madai ya kukasirikia jambo akiwa nyumbani kwao. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Aisa Msuya. Mimi najiuliza maswali mawili. La kwanza, kama angekuwa na utindiwa ubongo, kwa kweli angepatikana. Sasa la pili pia, kama angekuwa ni mzima wa afya pia tungempata, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna majibu ya moja kwa moja kwamba yuko hai au naye amefariki. Kwa hiyo kidogo hapo tunakuwa tuna wasiwasi, hatuna majibu yale ya moja kwa moja. Huyu kijana kabla wakati yuko vizuri, nadhani alikuwa anafanya shughuli zake za kiufundi, kwa sababu ni fundi wa kusuka moto, na hata mimi nishampa kazi mara 2 mara 3. Lakini kwa sababu pia alikuwa ni jirani yangu pale, kuna wakati nilikuwa namuona akiwa hayuko vizuri. Huwa kwa kweli alikuwa na hasira. Anaweza akachukua hata ile sufuria akaigonga, yani kiasi cha kwamba kaitengeneza ikawa kama sahani au chapati. Kwa hiyo kidogo nacho kinatusumbua sisi kama majirani. Sababu kwanza tulikuwa hatuna uhakika huyu bwana ni kichaa au yuko kwenye mazingira gani. Kwa kweli hicho kilikuwa kinatupa wasiwasi. Labda wakati akifanya matukio kama hayo, nini kilikuwa kinapelekea kitu gani? Kwa kweli akiwa anafanya labda umemsemesha sana, kwa sababu alikuwa ongea na mtu, na ukimsemesha sana yule bwana alikuwa anakutukana. Naitwa Gladness Oswald Maina. Nilikuwa nafanya kazi na marehemu. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, tupo kazini. Yeye kuingia kazini usiku. Kwa hiyo sisi hatukujua labda ana shida gani. Makeo tulimpigia simu hakupatikana. Tukampigia hatukupatikana. Kwa hiyo sisi tukajua kwamba atakuwa amefanyaje? Amempeleka mke wake hospitali, mke wake ni mgonjwa. Basi tukaendelea na kazi mida ya usiku. Ndio tukapigiwa simu kwamba mwenzetu amefariki. Kwa hiyo hatujajua shida ni nini wala, maana inasemekana alikuwa ndani ameuawa na mke wake na mtoto wake hayupo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi hatujajua kwamba aliyofanya hilo tukio ni nani. Kwanza tangu nimeingia kazini mimi 2017 mpaka pale sijai kumuona kwanza amegombana na mtu. Manake ni nishotiana shida na mtu yoyote, ni mpole, ni changanyikeni. Alikuwa sio mtu wa maneno mengi. Kwa maana hata ukisema labda alikuwa na ugomvi na mtu akamfanyia hivyo, siwezi kusema ni ndio au hapana, kwa ninavyomjua mimi hapa, according to mimi ni mtu ambaye hana shida. Kwa hiyo aliyofanya hivyo mpaka sasa hivi hatujajua ni nani. Jeshi la polisi likiamua na wananchi pia wakiamua kushirikiana kwa umoja, wale wauaji watapatikana pote walipo. Kwa sababu ukiangalia kifo hichi ni kifo cha kuumiza sana. Tumeona vifo vingi, lakini kifo cha mume na mke kwa mara moja ni kifo cha kusikitisha sana, ambacho kimetokea kata ya Msaranga na Ng'ambo kwa ndugu yetu Geoffrey Mota. Lakini pia sheria za nchi, kusoma katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 imezungumzia haki ya kuishi. Ukisoma sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 196 kimezungumzia mauaji. Nini maana ya mauaji? Mauaji ni kitendo cha kumtoa mtu mwingine uhai wake. Na hivi inavyoonekana hapa, tayari mama na baba wameuawa kikatili. Mimi kama diwani wa manispaa ya Moshi ninaendelea kuomba jeshi la polisi na wananchi wengine wote waendelee kuwasaka popote walipo. Waendelee kumtafuta kijana huyo, na wengine wote walioshiriki katika jambo hili wakamatwe na watiwe hatiani kwa mujibu wa sheria. Sisi tunajua sheria yetu iko wazi. Pale ambapo unamuua mwenzako, sheria inasema na wewe uawe, kwa maana unyongwe au kufungwa maisha. Kwa mimi kama Juma Raibu, manispaa ya Moshi diwani, naungana na jeshi la polisi na nitatoa dengenono pale popote ambapo watatambua
mtu yoyote ambaye amehusika katika mauaji hayo dengo nono kupitia kwa RPC au kwa OCD ili mtu huyo akamatwe na kutiwa hatiani. Hatuwezi kuvumilia jambo kama hili. Jambo hili hawa wazee walikuwa bado wanahitaji kuishi, lakini mtu mmoja kwa nia ovu ameamua kuwatoa uhai wao. Mimi ninasema popote walipo, akiwa msituni, akiwa popote, awe haya wamekufa, atakamatwa kwa ajili ya kujibu mashtaka yake ya kutoa uhai wa mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea katika taifa letu, mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea katika nchi yetu. Pole sana familia, pole sana wanang'ambo, pole sana wana Msaranga, pole sana familia ya Mota, pole sana Watanzania wote.